Mtazamaji, hapo jana Azimio walitoa ratiba ya Maandamano Day 2 siku hii ya leo. Basi Maandamano Thursday, ambapo watakuwa eneo la Huruma Grounds, kisha baadaye wataelekea eneo la Kangemi Grounds, na pia baadaye Central Park CBD. Maandamano Thursday ndo shughuli ambayo itakuwa inakuja kufanyika, ama ndo venues za Maandamano Day 2. Itakuwa nakupa updates, endelea kusubscribe. Ningependa kujua maoni yako ni yapi kuhusu maandamano haya. Hali iko vipi eneo ulipo? Jamani, tudumishe amani, Kenya ni nchi yetu. Unapoandamana ukijua ni haki yako, andamana kwa amani. Afisa wa polisi pia, kila mmoja afanye kazi na kuwajibika bila kudhuru na kutumia nguvu nyingi zaidi. Jina langu ni Omache, nitakuwa narejea na taarifa zaidi.